uwepo wa Mungu unaondoa hofu kwa mtu. Kwa uwepo wa Mungu ukiwa haupo kwa mtu unaleta hofu kwa mtu. Na Timotheo wa pili 1:7 kwa maana Mungu hakutumbia roho ya hofu, bali ya nguvu na ujasiri na moyo wa kiasi. Kwa hiyo Mungu atumbia roho ya ujasiri na nguvu. Unapokuwa chini ya uvuli wake Mwenyezi, unakuwa chini ya roho ya kwake, unakuwa chini ya ile roho ya ujasiri, unakuwa chini ya ile roho ya nguvu. Na unapokuwa nje ya uvuli wake, unakuwa chini ya roho ya hofu. Ndio maana Adamu alipotoka kwenye uwepo wa Mungu, pale pale hofu ilimvaa, kiasi kwamba alipomsikia Yesu anaingia bustanini alijificha. Akasemaje? Nimeogopa kwa sababu niko uchi. Mungu akamwambia, umejuaje? Nani alikwambia ule mtu ambaye nilikwambia usile? Kwa sababu alijua sikumuumbia Adam ndani yake roho ya hofu. Amepata wapi? Kicho kufanya uogope ujifiche ni hofu ambayo iko ndani yako. Na ili hofu ikupate ni ishara ya kwamba uwepo wangu haupo kwako. Kwa sababu uwepo wangu ukiwepo, hofu haina nafasi. Inaondoka ghafla yenyewe bila kuikemea, inapotea ghafla. Ujasiri unaingia ndani yako, uwezo wa nguvu unaingia ndani yako. Ndio maana Biblia inatuambia wenye haki ni wajasiri kama simba, ila waovu wanakimbia hata usipokimbizwa na kitu. Kwa muovu hata kama hajakimbizwa na mtu, Biblia inasema yeye anakimbia tu, kwa sababu hofu inamvana kumfunika. Ila mwenye haki anakuwa ni jasiri kama simba. The moment unakuwa chini ya uvuli wa Kristo, kuna nguvu inaingia ndani yako, kuna ujasiri unaingia ndani yako, na hofu inapotea. Uwepo wa hofu kwako ni matokeo ya uwepo wa Mungu kutokuwa juu ya maisha yako.